Hapa Kwale bado watu wengi hawana stima. Manyumba nyingi bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Na nimeketi chini na wabunge wenu wakiwemo governor. Tumekuwa mkutano miwili kule Nairobi. Tumekubaliana na wao ya kwamba tuweke pesa shilingi bilioni mbili katika Kwale County, tuunganishe watu 1025 wapya katika huduma ya stima. Na hiyo program imeanza tayari kwa sababu makontrakta wako hapa chini tayari. Wamefika hapa makontrakta, wameanza kufanya hiyo kazi. Ile kitu mtatusaidia nyinyi kama viongozi wa hapa, mtatuambia kijiji fulani ndio hakuna stima, kona fulani ndio haijafika, sehemu fulani ndio haijafika, ndio tufikishe stima kule mahali bado kuna giza, ndio tuweke mwangaza, tufukuze shetani.